Nachokisalia maeneo ya Pwani ni kwamba wazee kutoka jamii ya Mijikenda wamewataka viongozi wateule kutoka mkoa wa Pwani kuwapa heshima, kwani kupitia baraka zao wameweza kushika nyadhifa tofauti za uongozi katika ngazi ya kaunti na kitaifa. Wazee hao walisema wameanzisha mpango wa kutetea haki zao na zile za wanapwani ili kufikia mamlaka tofauti za serikali, yakiwemo Rais William Ruto, ili kusukuma ajenda ya maendeleo ya eneo hilo. Kwa miongo mingi, wazee wa Kimijikenda wanadai wametumiwa vibaya na wanasiasa baada ya kupata vyeo. Sisi tutaendelea kuja kwenu, kuja kuwaomba muwajibike. Muanze kwanza, namba one, muanze kurespect viongozi wetu, muanze kuwapatia heshima wazee wa kaya, manake hawa ndio wametuleta mpaka tumefika hapa. Kila region ya Kenya nzima, si wa Jaluo, si wa Kikuyu, si wa Kamba, si wa Kalenjin, wako na Council of Elders, lakini ukifika Pwani unasikia kama ni watu mmoja mmoja anaenda kwa rais. Mimi nitaenda kwa rais kusema hivi, nitaenda kwa rais kusema hivyo. Hakuna mtu ataenda kwa rais bila hawa wazee ambao wako hapa, ambao leo wame nuka wakasema kwa sisi ndio tutaenda kwa rais. Hatutaki mtu yoyote asimame asema na tutetea sisi kama Mijikenda. Sisi wenyewe tuko tutajitetea. Na kuna watu wengine ambao wanatufuata sisi Mijikenda, akitutenganisha na serikali, kutupiga vita. Sisi tunataka mwelekeo. Wenzetu wote wameendelea, sisi kazi yetu sana kubwa ni kutengwa na serikali. Kwa hivyo sisi tunataka serikali itusimamie kidete. Sisi wa Mijikenda tunakosa uongozi bora, maana tunachagua viongozi na pia kuna viongozi wengine ambao wameandikwa na serikali lakini hawawezi kutambua jamii. Saa hizi jamii yetu inateseka, maisha imekuwa ghali, na si wa Mijikenda peke yake, Kenya mzima. Lakini tumeona jamii zetu, wale wengine wanajipanga, ndio saa hizi tumeanza mwelekeo wetu ambao kauli mbiu ni heshima yetu, mazingira yetu. Tunataka mazingira yetu yawe yatakuwa katika mipangilio mizuri.